Shalom, shalom, shalom. Ni mimi ndugu yako, rafiki yako Abshalom, na napenda niseme na wewe kabla hujamaliza mwaka. Tunamaliza mwaka 2021. Inawezekana mwaka ulikuwa mgumu kwako. Ulipitia milima na mabonde. Ulifika mahali pa kukata tamaa, moyo ulivunjika na ulikuwa umekosa matumaini kabisa. Lakini mpaka leo inawezekana umefika hapa, unamwona Mungu amekutendea muujiza. Na mimi nataka nikwambie, kwa sababu Mungu amekuvusha kutoka mwanzo wa mwaka mpaka umefika hapa leo, usiogope. Mwaka utaumaliza 2021, na nikupe tena neno la kukwambia, unaingia 2022 sio tena kwa udhaifu, sio tena kwa mashaka, sio tena kwa uoga, si kwa kubeba magonjwa tena mwilini mwako, si kwa kubeba tena mateso na madeni na mahangaiko na masumbufu, kuchukiwa na kuhangaika. Wacha nikwambie kitu kimoja, ili uweze kufaulu katika kuingia 2022, uwe na ujasiri kabisa kwamba ninaingia kwenye mwaka wa baraka, mwaka ambao mvua ya Mungu ya baraka inanyesha juu ya watu wote. Nataka nikutie moyo kwa jambo hili. Yesu alisema katika kitabu cha Yohana sura ya 15 na kuanzia ule mstari ule wa 5, alisema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo uzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Yani eneo lako la kuweza kufanya jambo lolote liko katika njia ya Kristo peke yake. Bila yeye ninyi hamwezi kufanya jambo lolote, ikiwa ni kwenye biashara yako, ikiwa kwa ajili ya kulea na kutunza watoto wako, familia yako ikae salama. Mwaka 2022 usikose fedha, usikose afya, usikose kuona nyumba umejenga, kazi umefungua, kampuni umefungua, na hata yule mgonjwa lela la kitandani, lazima 2022 ainuke, kwa sababu kama wewe ni tawi, Yesu ni mzabibu na umepandwa ndani yake na yeye ndani yako, basi yeye anasema pasipo mimi hamwezi fanya lolote. Na kushauri uweze kuingia ndani ya Kristo ukapata kuzaa matunda yatakayoweza kukusababishia 2022 uifurahie. Huu ni mwaka wetu wa baraka tunaomaliza, tunaingia mwaka wa mvua za baraka. Mungu akubariki. Ni mimi Abshalom wa nyumba ya Abraham Tanzania, na kutia moyo mwaka unaokuja ni mwaka wako mzuri. Amen, amen. Subscribe kwenye channel yangu ya YouTube, ni Beit Abraham, unaweza kuipata pale, na namba zangu za simu ziko pale. Share pamoja na mwingine, pamoja na yule ambaye unaweza kufikiria kwamba anahitaji kusikia mambo haya. Mungu akubariki. Shalom, shalom.